Kwa majina naitwa Pamela Danga. I'm working as a Trident Plumber Limited. By the time niliingia kwa plumbing, nilikuwa storekeeper. Nikapata rafiki yangu mwingine akaniambia kuna shule tunaweza join. Utoke kwa storekeeper ukuje kwa field. By the time tukaenda naye nikajoin shule, nikafanya grade 3 level 1 na niko na certificate yangu. Sasa hii niko kwa field, nilitoka kwa store nafanya plumbing. By the time nilikuwa sikuwa nataka kufanya plumbing. On the way vile nilikuja kwa Trident nikakuwa storekeeper. As a storekeeper nikaona there is no reason to be a storekeeper, so that I can switch to be a plumber. Because if you are a storekeeper, you can know only these items, the name, but the way they are doing work, you don't know. So that I niliona, hakuna haja kukaa hapo hivyo. Wacha niingie field, nijue kazi vile watu wengine wanajua. Nikajoin shule, nikaingia field. Vile nilikuwa storekeeper, sikuwa napata ile kiwango sawa ya kunisaidia sana. For example, umesomea plumbing na unajua na uko na certificate yako. Kuna mtu atakuita hata kwa estate akwambie mimi niko na nyumba yangu nataka unifanyie quotation. Naona sio lazima ukue kwa kampuni, utaenda na hiyo certificate yako umuonyeshe this is my certificate alafu akupe hiyo kazi. Ama unaweza kaa utembee kutafuta kazi, mtu akwambie kuna mali hii nyumba yangu iko na leakages, blockages, besheni haipeleki maji, choo imeblock, sink hivyo hivyo. Lakini kama unajua kazi, utapata hiyo kazi rahisi na one something. At the end of the day, unapata, umepata hata 7,000. Yenye hata ungekuwa huko ungepata. Sasa kukua kwa hii kazi, mi naona ni advantage sana, tena sana. Juu unaweza toka hapa saa 11, alafu kwa barabara unasikia simu, fulani uko wapi? Niko mali fulani, ebu kuja. Kuenda anakuambia, ebu niangalia hii kitu. Kuangalia, anamwambia hii kitu ina cost 5,000. Unafanya within 2 hours, umemaliza. Saa 2 uko kwako na 2,000. That is a challenge, a very big challenge. So, kama unaweza taka kufanya kazi, sio lazima ati uandikwe na kampuni. Bora usome ukuwe na certificate. Unaweza fanya kazi kila mahali.